تفضلي سبسكرايب. By the way, mom, tunakunywa na nini chai leo? Si chai na kunyongwa na mudawa, mama, unataka kutumia mapua leo, utumie ukunywe. Kama unataka kutumia mapua, tumia ukunywe. Ai, mama, mama, kuna hata mkate? Ati mkate? Si pale kuna ugali ya jana? Kama utaki kukula ugali, kunywa chai hivyo. Tafadhali nini ya unasikiza? Mami, ipo. Ipo? Ipo kwa nyumba yangu? Kuzima hiyo redio. Ama na uchukue story book usome. Ama uchukue Biblia usome. Mam, tunisaidie 10 bob nikanunue mandazi. Yani, watoto wa siku hizi mtanimaliza. Yani, unaniomba 10 bob ya kununua mandazi? Unaona baba yako hajaokota sadaka mwezi moja, na unaniomba 10 bob ya... Hebu niondokee hapa, toka hapa uende. Tafadhali, subscribe.